Yesu Kristo. Yes. Ina maana kama nilishanga mwanzo, mwisho nitapiga danadana za. Amen. Nitamaliza salamu. Amen. Naomba nipatie hiyo Luka. Mtu wa Bible amekufa au yupo? Mwenye Biblia tusome. Amen. Kitabu cha Luka sura 8:30. Yesu akamuliza. Yesu akasemaje? Akamuliza, jina lako nani? Yesu, Luka sura ya 8:30, mstari wa 30. Jina lako nani? Jina lako nani? Akasema. Akasema, jina langu ni Jesh. Jina lake ni nani? Ni Jesh. Jesh. Kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Ni pepo wengi wamefanyaje? Wamemwingia. Mwanzo gadi jeshi litafanyaje? Likamzunguka. Ina maana majeshi ni mapepo. Nimefurahia sana ushuhuda wa leo. Nyuma kuna jeshi, mbele kuna jeshi. Yes. Jeshi la mbele lilipoleta shida, jeshi la nyuma lilituzunguka. Amen. Kisha lingine likawekwa kwenye chumba cha giza. Huyu jamaa akawa amemaliza mahubiri yangu yote. Yaani nimefurahia huo ushuhuda kuliko unavyofikiria. Amen. Maana amekaa kwenye somo langu na ndipo ninamaliza. Amen. God, hiyo ni agano la kale. Ameanza majeshi yatakusonga God. Yatakusonga. Tunapomaliza agano jipya, Yesu anamfuata mtu huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo anakutana na huyu mtu. Yes. Anamwambia sisi jeshi. Nasema yeye ni jeshi. Yeye ni jeshi. Na nasema Petro, watu walipokuja kumkamata Yesu akawafyeka sikio, Yesu akarudisha sikio akasema, unadhani siwezi kumwita baba yangu akaniletea majeshi 12 ya malaika yakashuka kumaliza hapa? Petro, ninaweza hiyo kazi. Tio. Lakini acha, huu ni wakati wa jaribu. Amen. Acha nilimaliza jaribu, maana naenda kwenye kiti changu cha enzi. Nijue jaribu. Amen. Amini kuna jeshi. Amen. Umenisonga dadi, jeshi limekusonga. Yes. Lakini wewe utawasokota. Amen. Mpaka mwisho. Yes. Mpaka mwisho tuna Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaposoma ufunuo huu ndipo unapojua lo, kumbe majeshi aliyoyasema Jacob katika kizazi cha Gad, kumbe ni ya huyu mtu mcha wa Gerasi, ambapo ni agano jipi. Soma Biblia uweze kufunguliwa kwenye ufunuo. Amen. Kila majeshi aliyokusonga, ndio leo tunayasonga mpaka mwisho. Tunayasonga kwa jina la Yesu. Tunayamaliza. Tunayamaliza kwa jina la Yesu. Majeshi yamalizwe. Majeshi yamalizwe. Pepo wabaya yamalizwe. Pepo wachafu yamalizwe. Kwa jina la Yesu yamalizwe. Pepo ya Yesu yamalizwe. Kwa jina la Yesu. Amen. Mathayo 26:52. Basi tumezungukwa. Tumezungukwa. Tumezingirwa na jeshi la Jehova. Tumezungukwa. Amen. Tuna jeshi la Jehova. Amen. Twaweza kumsonga adui yetu. Amen. Twaweza kummaliza adui yetu. Ndio. Anza kunichokoza. Amen. Lakini nitakumaliza. Yes. Gusa watoto wangu. Ndio. Nitakumaliza. Yes. Gusa ndoa yangu. Amen. Anasema kwenye Waefeso 6:12, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika pepo wachafu. Yes. Wakasema maana sisi tu pepo wengi. Tu pepo wengi. Tu wengi. Umezungukwa na mambo mengi. Mtu huyu wa Marko 5:20. Marko 5, nenda kwenye mstari wa 20. Marko 5, naomba mtu wa piano, naomba tulia. Na Mungu akusaidie. Unabii aliyokuwa ameubeba ni kwenda kufungua makanisa. Mtu huyu ukisoma, alifungua makanisa 10 Decapol, alipiga injili akafungua makanisa 10. Niko hapa Mamle, tuwe na kanisa Karatu. Yes. Nairobi, Mwanza, Dar es Salaam. Mtu huyu unayempiga vita, kuna mahali wenzio wanaomba Mungu na wanafunguliwa kwa ajili yake.
Mtu huyu alifungua makanisa Decapoli, makanisa kumi, lakini wakati wote akiwa hapo nchi ya Gerasi ameshikwa na mapepo makaburini, ameshikwa na mapepo makaburini, anashindwa kwenda kufanya ile injili. Wewe si wa kawaida, ndani yako umebeba unabii. Mtu huyu alikuwa ni mhubiri wa injili. Mtu huyu akaenda kahubiri injili, akafungua makanisa, akafungua kanisa.